Biashara ndogo ndogo eneo la Nyamakima jijini Nairobi wamefanya maandamano hadi kwenye ofisi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwasilisha malalamishi yao kuhusiana na kile ambacho wamekitaja ni kuharibiwa soko na wafanyabiashara wa Kichina ambao wanauza kwa rejareja. Wafanyabiashara hao wenye ghadhabu wanadai kwamba wenzao wa Kichina huuza bidhaa zao kwa bei nafuu mno na kuwapokonya wateja. Haya najiri huku duka la China Square likiibua utata nchini na kusababisha usimamizi wake kulifunga kwa muda ambao haujulikani. Wili Lusige na taarifa hiyo. Mamia ya wanaofanya biashara ndogo ndogo eneo la Nyamakima wameandamana jijini Nairobi siku ya Jumanne kulalamikia hatua ya wafanyabiashara kutoka Uchina kufurika nchini. China hawezi kuwa producer, akuwe wholesaler na distributor pamoja, akuwe retailer na akuwe hawker. Wakenya wote wenye hapo wako hapo katikati wataenda wapi? Wafanyabiashara hao wakilalamikia kuvamiwa kwa soko lao nchini na wafanyabiashara kutoka Uchina wanaoendeleza biashara zao katika eneo la City Square karibu na chuo kikuu cha Kenyatta na kuuza bidhaa zao kwa bei ya chini na hivyo basi kuwapokonya wateja. Wa China wametengwa kwa sababu hizo zote. Hawa hawawezi fanya kazi huko. Wameingia wamechukua mitumba yote kikomba tumewaachia. Wameingia Nyamakima tunawaondokea. Wameingia Zindindi wengine wanatumia hata majina Njoroge. Wengine wako mpaka na vitambulisho. Tunashindwa wanatumia mlango gani? China anakuja polepole. Ataingia polepole kama ngamia. Kidogo kidogo aingize miguu. Kidogo kidogo aingie mwili, aingize mwili. Kidogo kidogo atakuwa ndani. Wakiandamana hadi kwenye ofisi za naibu wa rais Rigathi Gachagua wakimtaka wahutubie na kutoa hakikisho la kulinda biashara zao kama jinsi serikali ya Kenya Kwanza ilivyoahidi. Sisi akuje vile aliomba kura zetu. Akuje tujadiliane, tujue vile tutamaliza hili janga. Wakimtaka Gachagua kuwalinda dhidi ya wafanyabiashara wa Kichina wanaodai wanaharibu soko nchini Kenya. Mapema ndio. Na sisi serikali wakitusikiza watakuja kuona kweli wanabiashara walikuwa wameona. Eneo la biashara la China Square limekumbwa na utata likidaiwa pia kuuza bidhaa hushi huku shirika la kupambana na bidhaa hushi nchini Kenya likidai lilitoa bidhaa za kima cha shilingi milioni 50 kuchunguza iwapo ni hushi. Ile vita tunapigana sio sisi yetu, ni ya wanabiashara wote na eventually itashika kila Mkenya. Siku moja au watu wa habari mnaona hapa watakuwa ni wa China wanafanya hii kazi. Eneo la China Square limesalia kufungwa huku wamiliki wake wakisalia kimya kuhusu ni lini eneo hilo litafunguliwa tena. Wilisige, KTN News, Nairobi. Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini KOTU Francis Atoli